Ili kuweza kushinda usaili wa kazi, kwangu mimi kuna mambo makubwa mawili. Kitu cha kwanza ni sifa ambazo mwajiri anazihitaji, lakini kitu cha pili ni uwasilishaji wa hizo sifa ambazo msailiwa anatakiwa aziwasilishe ili mwajiri aelewe kwamba kweli mtu ana hizo sifa. Sasa kuna watu wana hivi vitu viwili, wana sifa lakini pia wana uwezo mzuri wa kuwasilisha sifa zao kwa mwajiri. Na kuna watu wengine wanakutana kitu kimoja, ana sifa anazo lakini hana uwezo mzuri sana wa kuziwasilisha kwa mwajiri. Kwa anaweza kukosa kazi sio kwa sababu hana sifa, lakini kwa sababu ameshindwa kuwasilisha zile sifa alizonazo. Lakini kuna watu wengine ambao hawana sifa ambazo mwajiri anazitaka niseme kwa kiasi kikubwa, lakini wana uwezo mzuri sana wa kuwasilisha kile kitu ambacho pengine hata hawana, na wakati mwingine wanaweza kushinda kwenye usaili wa kazi. Sasa kwenye video hii napenda nikushirikishe mambo kadhaa au mbinu ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kufanya uwasilishaji mzuri kwenye chumba cha usaili wa kazi. Nikiwa na maana kwamba mbinu ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kushinda usaili wa kazi. Karibu sana. Mbinu ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia na kukusaidia kwenye kushinda usaili wa kazi ni kuelezea mambo ambayo umeshawahi kuyafanya kuliko kuelezea mambo utakayoyafanya baadaye. Sehemu kubwa sana ya usaili wa kazi kwa watu wengi sana ni kutoa ahadi kwamba nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya kile, nitakuwa mbunifu, nitakuwa labda mchapakazi, nitakuwa nasaidia ofisi na mambo kama hayo. Lakini kutoa ahadi ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza kukifanya. Lakini watu makini kwenye usaili wa kazi, kitu wanachokifanya ni kuelezea mambo ambayo wameshawahi kuyafanya. Mathalan, unaweza kaulizwa ni kitu gani ambacho unajivunia kuwa nacho wewe kama msailiwa kwenye usaili wa kazi. Na tuseme labda kitu ambacho wewe unajivunia ni ubunifu. Badala ya kusema kwamba mimi ni mbunifu na nitakuwa mbunifu nikishaajiriwa, unachopaswa kusema ni kwamba mimi ni mbunifu na katika kipindi fulani ambacho nilikuwa nimeajiriwa labda sehemu fulani kulitokea changamoto hii, na ubunifu ambao nilionyesha ni huu na huu ambao ulitatua changamoto. Waajiri wengi wanapenda vitu kama hivyo kwa sababu inakusaidia wewe kutofautisha na wale wanaotoa ahadi. Na mbinu hii mara nyingi inakuwa ni mbinu yenye ufanisi zaidi kwa sababu unakuwa unaonesha kwa kudhihirisha kwa mwajiri kwamba kitu ambacho unataka kukifanya umeshawahi kukifanya kabla haujapata hiyo ajira ambayo utaipata pengine kama utaajiriwa. Mbinu nyingine ya pili ni utumiaji wa mifano ambayo nadhani watu wengi sana wao wanaisahau kwenye usaili wa kazi. Usaili wa kazi unakuwa unabeba maswali ya aina tofauti tofauti. Maswali mengine nataka wewe ujieleze, maswali mengine hata yale darasani tu ambao unaweza kaulizwa. Na watu wengi ambao wanafanikiwa kuonesha ubora wao ni wale ambao wanapenda kutumia mifano. Kwa mfano, unaweza kaulizwa utofautishe kati ya kitu fulani na kitu kingine kutokana na labda sehemu au field ambayo wewe upo. Sasa ili kuweza kuonesha kwamba wewe unajua kile ambacho unakizungumza, mifano ni muhimu sana. Kuna watu wengine wanaelezea vitu kwa kifupi sana hata kama wanajua. Unaweza kuwa unajua lakini ukashindwa kumshawishi yule ambaye unamuelezea kwamba kweli unajua. Kwa hiyo matumizi ya mifano ni kitu muhimu sana kutofautisha kati ya wewe na watu wengine ambao wanahusika kwenye usaili. Mbinu ya tatu ambayo unaweza ukaitumia kwenye usaili wa kazi na ikakusaidia ni mbinu inayohusisha mawasiliano. Sehemu kubwa ya usaili wa kazi huwa ni mawasiliano kati ya wewe unayesailiwa na wale ambao wanakuwa wanakusaili. Kwa hiyo kitu cha msingi sana ni kujua mbinu zipi unatakiwa uzitumie katika kuwasilisha kile ambacho unakuwa unakisema. Na hapa mara nyingi tutazungumzia vitu kama matumizi ya body language. Unapokuwa unazungumza tunatarajia kwamba mwili wako utakuwa unazungumza, sura yako itakuwa inazungumza, pia macho yako yatakuwa yanazungumza. Wapo watu wengi sana ambao niseme wanakuwa wanaingia kwenye usaili wa kazi lakini wanakuwa wamekaa wanahisi wanawasiliana lakini hawasiliani kwa ufanisi ambao unahitajika. Kwa hiyo unahitajika kuhakikisha kwamba unatumia vizuri mwili wako kwenye kuwasiliana. Mikono ionekane inawasiliana, macho yako yaonekane inawasiliana, sura yako ionekane inawasiliana. Unaposema nina furaha kuwepo hapa, watu kweli waone furaha kwenye uso wako. Unaposema kwamba labda kuna vitu viwili unataka kuvizungumzia, maana watu kweli waone kila kitu ambacho unakuwa unakiwasilisha pale kinahusisha mwili wako, kwa sababu ni njia nzuri sana au ni mbinu nzuri sana ya kuhakikisha kwamba wewe unakuwa unajitofautisha na watu wengine ambao pengine mawasiliano yao ni mabaya au hawana hizi mbinu za kuwasiliana kwenye chumba cha usaili wa kazi. Mbinu nyingine ambayo ni ya msingi sana au ni ya muhimu sana ni kuoanisha majibu unayoyatoa na mahitaji ya kazi husika. Kila swali unaloulizwa kwenye usaili wa kazi linakuwa lina maana yake, lakini kila jibu unalolitoa lazima ulihusishe na kazi ambayo utakuwa unaifanya. Unaweza tukaulizwa useme hobi yako, lakini ukahisi kama hili ni swali la kitoto, labda wanataka tukufahamu, lakini kuna umuhimu sana kile ambacho unakizungumza au kila jibu unalolitoa linakuwa linahusiana na ile kazi ambayo umeiomba. Kwa mfano ukawa unasema umeomba kazi ya kuwa mwalimu wa watoto wadogo na unaulizwa hobi yako ni nini, nadhani
jibu utakaolitoa lazima lihusiane na ile kazi ambayo umeiomba. Ukisema labda hobi yako ni kupenda kucheza na watoto, ina make sense zaidi kuliko kusema kwamba hobi ambayo unaipenda wewe ni kusafiri, kwa sababu yule ambaye atasema hobi yake ni kucheza na watoto, inaonekana kabisa ile kazi aliyoiomba inaendana na yeye mwenyewe na vile vitu ambavyo unavipenda. Kwa hiyo hakikisha kila swali unaulizwa, tell us about yourself, how much do you want us to pay you, uelezee what are your strengths, what are your weaknesses. Kila kitu ambacho unakijibu kwenye usaili wa kazi, majibu yake lazima yahusiane na ile kazi ambayo umeiomba. Kwa mfano unapoulizwa ujitambulishe, au mathalan umeulizwa tell us about yourself, ukaanza kuzungumzia majibu ambayo hayahusiani na ile kazi, pengine inaweza kukufanya ukapata marks chache, kwa sababu hicho sio kitu ambacho utakuwa unakifanya utakapoajiriwa. Lazima kila jibu unalolitoa lihusiane na kazi ile ambayo umeiomba. Mbinu ya mwisho ambayo ningependa kukushirikisha siku ya leo ni matumizi ya tabasamu. Unaweza kuona kama ni kitu kidogo lakini muhimu, lakini usaili wa kazi mara nyingi unamsababisha mtu awe na wasiwasi, au hajiamini na vitu kama hivyo. Nikuhakikishie kwamba tabasamu ni moja ya vitu ambavyo vinaficha uoga na vinaficha wasiwasi. Kwa hiyo kama kuna swali umeulizwa, sio usikae kama mtu ambaye una wasiwasi kwamba utafanya vizuri na vitu kama hivyo. Kumbuka kutabasamu ni kitu ambacho kinaficha mambo mengi sana kwenye usaili wa kazi. Na sio kwenye usaili wa kazi, sehemu yoyote ambayo unakutana na watu ili muweze kuwasiliana. Inakuonesha kwamba upo confident, inakuonesha unajua unachokisema, inakuonesha kwamba unafahamu vitu vingi hata kama ufahamu, kwa sababu tabasamu ni moja ya vitu ambavyo vinathibitisha kwamba huyu mtu ambaye unazungumza naye ni mtu ambaye anajiamini. Lakini ukionyesha sura ya uoga, wasiwasi, pengine na hasira, wakati mwingine inaonyesha pengine ni mtu ambaye hujui kile ambacho unakizungumza, una wasiwasi kwenye usaili wa kazi na vitu kama hivyo. Kwa kumbuka kutabasamu, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuonyesha kwamba una ujasiri na unajua kile unachokiongea na hauna wasiwasi na mazingira ya usaili wa kazi. Asante sana kwa kufuatilia video hii, na nikushukuru sana kama umekuwa kufuatilia kwenye hii channel ya The HR Tanzania. Kama hujasubscribe, please fanya hivyo hivi sasa ili uwe unapata update kila tunapopandisha video kwenye channel hii. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Naitwa Kelvin Mwita, kwa heri.